Nosh, Mziki. I go back in Nosh the Great. Pulipla. Nikupeleka down history. Wewe mkombozi. To South Africa. Yeah. To choir. Ooh. Ya mashujaa. Pulipla. Wakimarch kwa street. Wewe mkombozi. Ya Sarafina. Wow. Wakimarch against apartheid. Design kaya George Floyd. Venye alikanyagwa shingo maze. Akadedi. Jeshi katokea kwa street. Design ya mzungu alilanda Afrika. Jeshi kalalanja. Jeshi katokea kwa street. But in this case ni street za misitu. Oe. Buffalo soldier kifight in America, kifight against mwenyeji. Shida ni ati mwenyeji na shinda. Sing for me. Pulitla. Pulitla. Wewe mkombozi. Kombozi. Pulitla. Wewe mkombozi. Atini. The first slaves kutoka the America walikuwa narepiwa, walikuwa nauliwa, walikuwa nanyanyaso bila kufikishwa kwa koti. Na the first manze to be freed wenye walienda Jamaica to the Canaan Mountains. Walifika hapo wakisema hatutaki mshahara, hatutaki anything, hatutaki tunahitaji tu ku maintain to feel freedom yetu. Pulitla. Wanadu kusumoku. Wewe mkombozi. Mkombozi. Tunaongelea ukombozi. Yeah, yeah, yeah. Boom. Pulitla. Level.